Yatu natumianga inatokanga kwa tile ya pikipiki. Unaikata vizuri. Saa inakuanga gumu kuishona. Si ati unakuja tu unakata unaiweka. Lazima utumie moto kuichoma, unaiweka mpaka waya. Alafu ile kamba unafunganga nayo, unatoa, unatafuta kamba unaweka. Alafu unatafuta tunaita socks, unaifunga nayo. Tunafunganga hizi viatu kwa kusuia kwato za ng'ombe kuharibika, na isiwe ukiwa umefunga unaweza enda kwa muda mrefu bila shinda yoyote ya mguu. Aidha inasaidia hata wakati ng'ombe inatembea bila wasiwasi, na hata inasakimbia kwa haraka kwa sababu haijali kama mguu unazapata mawe kama nini. So hata kwa mawe, hata kwa lami tunasifunganga kwa sababu ya tu kwato, mostly kwato. Benefits za kuvaa hizi ng'ombe viatu, huwezi kosa kwenda kwa kazi. Unajua ikiharibika hiyo miguu ya lami, lazima ukose kufanya kazi. Sasa hizo viatu zitakufanya uendelee kufanya kazi kila siku.